Karibu Mtungini kupitia hapa Open Online Media. Leo tunakuletea habari kutoka kanda ya kati, kitaifa na pande zote za dunia. Hii ni Safari Habari, uchambuzi na maarifa. Mimi ni Erastus Andrew. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ameongoza kikao cha kazi cha bodi ya barabara ya mkoa wa Dodoma katika ukumbi wa mikutano ya ofisi ya mkuu wa mkoa jijini Dodoma. Kikao hicho kimelenga kufanya tathmini ya kina utekelezaji wa mpango wa ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya barabara ndani ya mkoa wa Dodoma, sambamba na kujadili changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika utekelezaji wa miradi hiyo. Aidha, wajumbe wa kikao wamejadili mikakati ya pamoja ya kuimarisha usimamizi, kuongeza ufanisi wa huduma za barabara na kuhakikisha miundombinu hiyo inachangia kikamilifu maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya mkoa wa Dodoma na taifa kwa ujumla. Wakandarasi wote ambao wana miradi katika mkoa wetu wa Dodoma tumejadili hapa sana. Wako wakandarasi wanafanya vizuri na wako wakandarasi ambao wanafanya vibaya. Wale wanaofanya vibaya, makubaliano yetu ya leo ni kuwafuatilia kwa karibu wote ambao hawatimizi wajibu wao, aidha kwa wakati, aidha kwa ubora unaotakiwa kwenye kazi zao. Wahakikishe wanatimiza wajibu wao kama walivyothaminiwa na kuheshimiwa kwa kupewa kazi zile kuzifanya kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Dodoma. Wananchi wanao matumaini makubwa juu ya miradi ambayo imependekezwa na serikali na imeshatolewa fedha. Wanatamani waanze kupata huduma zilizokusudiwa. Sasa mkandarasi anapochelewa, maana yake anawaumiza wananchi, ambapo labda ni kituo cha afya. Leo mama angeenda kujifungua hapa, labda angewahi hospitali kupata huduma, asingepata madhara, lakini anapata madhara kwa sababu ya kutembea mwendo mrefu kutoka pale alipotakiwa apate, kwa sababu mradi ule umechelewa wakati wake kukamilika. Labda ni barabara itakiwa ikamilike mapema, mkulima asafirishe mazao yake kwa wakati. Kwa kuchelewa kukamilisha, mvua za mwaka huu mkulima yule angekuwa anapita bila kupata vikwazo, lakini barabara imechelewa, mazao yake yataharibika kwa sababu barabara haipitiki wakati wa mvua, wakati hela zimeshatolewa na mkandarasi kapewa hela. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakandarasi wote ambao wamepangiwa kazi katika mkoa wa Dodoma kwa miradi mbalimbali hii ya barabara na mingine, kuendelea kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa mujibu wa mikataba ambayo wameisaini, ili tuweze kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa wakati uliokusudiwa. Lakini jingine, wataalamu, tuna maazimio mengi hapa ambayo yanataka tufuatilie utekelezaji wake. Naomba nisisitize kila anayehusika akatimize wajibu wake, kwa sababu wakati fulani tunaweka maazimio hapa, ikibaki wiki moja kabla ya kikao ndio mtu anasema ili azimio kumbe tulisahau kulitekeleza. Matokeo yake inakuja taarifa ambayo imeandikwa leo, lakini tungeanza kuyafanyia kazi maazimio mapema, yangekuja majibu ambayo yana utekelezaji na yameshafikia hatua kubwa. Kwa hiyo ni wajibu hapa, engineer, nafikiri wewe ndio msimamizi wa hii sekta, uandike barua mapema azimio na kila anayehusika, ili waanze kufanyia kazi mapema na walete taarifa mapema bila kungoja lini kikao kinafanyika. Tunajua vikao hivi ni mara 2 kwa mwaka, tukingoja vikao utekelezaji utachelewa. Jeshi la polisi nchini kupitia kikosi cha usalama barabarani limefanya ukaguzi maalum wa mabasi ya abiria nchini kote kwa lengo la kudhibiti ajali za barabarani zinazochangiwa na ongezeko la wasafiri kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Akizungumza na madereva katika stendi kuu ya mabasi mkoani Arusha, mkuu wa operesheni ya kikosi cha usalama barabarani nchini, kamishna msaidizi wa polisi ACP Joseph Mwakabonga amesema kipindi cha mwisho wa mwaka mara nyingi hushuhudia ongezeko la ajali za barabarani, hali inayochangiwa na baadhi ya madereva kuwa na miemko ya kusafirisha abiria wengi kwa muda mfupi. ACP Mwakabonga amesema operesheni hiyo inaendelea kutekelezwa nchi nzima, ikihusisha utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa madereva na abiria pamoja na ukaguzi wa vyombo vya moto ili kuhakikisha ajali za barabarani zinapungua kwa kiasi kikubwa au kutokomezwa kabisa. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Tendency ni kwamba tunakuwa na ajali, yani kunakuwa na ile tabia ya kujitokeza ajali za hapa na pale. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu madereva mnakuwa na mategemeo makubwa kutokana na kuongezeka kwa abiria barabarani. Abiria wanakuwa na move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo na ninyi vile vile mnakuwa na mihemko
ya kutaka kupata abiria wengi na kusafirisha abiria wengi kwa muda mfupi, na hivyo wakati mwingine natuletea ajali. Tumekuja hapa kufanya operation, lakini operation zetu si tu kwa ajili ya kukamata na kuandika fine, ni pamoja na kuelimishana. Kama hivi tunavyokutana, tutakutana barabarani, tutaendelea kuelimishana kwa yale ambayo yanastahili, lakini yale ambayo hayastahili, kwa mfano dereva anaendesha gari hana leseni, nikiwa namaanisha kwamba leseni imeisha muda wake, tutakuchukulia hatua. Dereva anaendesha miendo ya ajabu ajabu, sisi tuko barabarani tunaona jinsi mnavyoendesha barabarani, mnavyopinda makona, mnavyo overtake ovyo maeneo hatarishi, mnavyochomekea magari madogo, mnavyolazimisha kuchomekea maroli na miendo ya namna hiyo. Hiyo hairuhusiwi. Mnapita maeneo mbalimbali. Sasa njia zote hizo zina maeneo mengi hatarishi, milima, kona, madaraja, lakini wenzetu mna overtake mpaka kwenye hayo maeneo. Hiyo haitakiwi na hairuhusiwi kabisa, na ni hatari kwa maisha ya wale watu 50, 60 uliowabeba. Madereva msiendeshe na huku mmekunywa pombe. Msinywe pombe na alafu mkaendesha magari yenu. Haijalishi ni gari la biashara, haijalishi ni gari la private. Imekataliwa kabisa. Tutawapeleka mahakamani na tutawavurugia utaratibu wenu wa maisha. Sasa hayo mambo kwa kweli mtakuja kuwaona mapolisi, jeshi la polisi wabaya, kwa sababu hatutakuwa na msamaha wowote. Uongozi ambao umekuja hapa umetuelimisha vizuri. Tunatakiwa sisi kama sisi tuweze kudhibiti, tukiepusha ajali barabarani ambazo hazistahiki. Na sisi wenyewe pia kwa sababu tumesikia, tuwafikishia ujumbe na wengine ambao pia hawakusikia hili, kwa ajili ya kudhibiti nchi yetu isipate ajali mara kwa mara. Tuwe kipaumbele zaidi sisi madereva, kwa sababu tunabeba watu wengi sana. Kwa hiyo endapo itafanyika kitu ambacho hakipo, tutakuwa tunaathiri familia nyingine ambazo hazistahiki, watu watapata shida. Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, abiria changamoto wanazokutana nazo ni kuzidishiwa nauli. Nauli zinazidi sana kutokana na wingi wa watu, lakini sasa tunapoongea nao tunaambiwa lipa nauli halali ile ile abiria uliyezoea kuilipa kila mwaka. Na katika habari za biashara, bandari ya Dar es Salaam imeendelea kuthibitisha mabadiliko yake ya kimkakati katika sekta ya usafirishaji wa baharini baada ya kupokea meli kubwa na ndefu zaidi ya makasha kuwahi kutia nanga nchini. Meli hiyo inayojulikana kwa jina la MSC Stella yenye urefu wa mita 304.40 imetia nanga katika bandari ya Dar es Salaam, tukio linaloashiria hatua mpya katika uwezo wa bandari hiyo kuhudumia meli za kisasa zenye ukubwa kwa viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ujio wa meli hii kwetu sisi ilikuwa muhimu sana kwa ajili ya kupata tathmini, na tathmini tumeifanya tayari. Tumeona meli imepita vizuri kwenye chano, imekuja vizuri kufunga hapa kwenye quayside. Hii inatusaidia sisi sasa kuona namna gani tunaweza tukaongeza ukubwa wa meli ili tuweze kuhudumia meli kubwa zaidi na kuwapa nafuu wateja ambao watakuja kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa maana hiyo basi, nilikuwa napenda nitumie nafasi hii kuwataarifu watumiaji wote wa bandari ya Dar es Salaam kwamba mafanikio ya ile kazi ambayo tumefanya ya kuboresha bandari yetu ya Dar es Salaam yamefikiwa, na tunaweza tukafanya makubwa kuliko haya ambayo sasa tumeyafikia. Na washauri kama watakuwa na meli kubwa zaidi ya hii ya mita 304, kwa maana kwamba mita 305, mita 310, mita 315 mpaka mita 320, wanaweza kuwasiliana na kitengo chetu cha marine, yani kitengo ambacho kinahusiana na mambo ya uingizaji na utoaji wa meli, ili tuone sasa meli za namna hiyo tunaweza tukaziingiza, tunaweza tukazipangia utaratibu wa kuziingiza. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba meli zenye ukubwa 305 zinaweza zikaingia wakati wowote, hakuna restriction, kwa sababu kipimo chake kimekadiriwa kwenye kiwango cha 0. Lakini meli zingine zenye ukubwa zaidi ya hapo sasa tutaongea na wasafirishaji wa hizo meli wakitaka kuzileta, ili tuone siku gani kutakuwa na maji au wakati gani kutakuwa na maji ya kutosha kuingiza hizo meli, kwa maana kwamba tutaingiza with restriction. Tuhitimishe sasa na habari za kimataifa. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ametoa onyo dhidi ya viongozi wa kisiasa na wa kidini wanaotumia imani za kidini kuhalalisha migogoro, vita au sera za kitaifa, akieleza kuwa mwenendo huo ni kufuru na dhambi kubwa inayodhalilisha jina la Mungu. Katika ujumbe wake rasmi kuelekea maadhimisho ya siku ya amani duniani ya kanisa Katoliki yatakayofanyika Januari mosi,
2026. Papa Leo hakumtaja kiongozi yoyote kwa jina, lakini alitoa wito mzito kwa waumini duniani kote kupinga matumizi ya dini katika siasa na migogoro ya kibinadamu. Papa Leo ameonya kuwa wapo viongozi wa kidini wanaotumia dini kama chombo cha kuchochea chuki miongoni mwa waumini, huku wakificha mienendo hiyo chini ya kivuli cha uzalendo, jambo alilolilaani vikali. Ameeleza kuwa waumini wanapaswa kupinga mwenendo huo si kwa maneno pekee, bali kwa vitendo na mwenendo wa maisha yao ya kila siku. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Open Online Media. Kwa hayo tunafunga duru ya Mtungini kwa siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu Instagram, Facebook na YouTube, bila kusahau kutusikiliza kupitia openmedia.co.tz. Mimi ni Erastus Andrew.